Haya, abagusi bemure, bemure naende, Kisii hoye, asanteni sana, tumeona kiwanja imefurika, mekuja kukukuja, sawa, tuliongea na Simba juzi, ilikuwa tufike hapa jana. Ndiyo tunisema siku ya Jumatatu. Lakini Simba kaniambia pana. Pana kuja siku ya Jumatatu. Kuja siku ya Jumanne. Ndiyo siku yangu ya kuzaliwa. Birthday. Ndiyo tukua na hii hafla huku kwetu nyumbani. Ndiyo sababu tuliharisha. Manake leo ni siku yake ya kuzaliwa. Nataka kutoa shukrani sana kwa Simba. Kufanya haya ambayo imefanya. Leo ameleta mama yake na jamii yake yote ameleta hapa. Na bibi yake. Na leo yeye amefiti umri wa miaka 42. Bado ni kijana chipukizi tu. Mtu mdogo sana. Na kile ameleta jamii yake yote hapa mmewaona. Hata bibi yake huyo. Huyo bibi yake mimi najua sana. Hawa ni watu yangu. Tumekaa nao Nairobi ni kama jambi moja. Huyo mama atana watoto yangu na mama Aida wanajulana vizuri sana. Sasa Simba Arati huyu ni kijana yangu ya kisiasa. Pia najua Simba. Mimi nimetoka na Simba akiwa yeye bado chipukizi kabisa. Tazmimi nikaleka yeye kwa city council kama councillor. Amefanya council miaka mitano, kazi mzuri sana. Akaja kuoga akaniambia sasa mimi sirudi tena council, nataka kwenda bunge. Akasema wapi? Akasema Dagoretti North. Akamwambia basi jitayarishe, mimi nitakuunga mkono. Akaenda pale Dagoretti North, akasimama na wale wengine wote wengi sana na akawangusha. Akachaguliwa kama mbunge wa Dagoretti North. Na vijana kule, akina mama, wazee wote walikuwa wanamuunga yeye mkono kwa sababu ya kazi yake. Sasa amefanya kule miaka mitano, akarudi tena tano tena kule Dagoretti North. Yeye alikuwa pale Nairobi. Yeye ndiye anaunganisha vijana wetu wote Nairobi mzima. Odio youth ya Nairobi yote walikuwa wanajua Simba Rati. Kwa hiyo mimi nikienda sasa, mimi kazi yangu ni kidogo sana. Kimba alikuwa anafanya kazi wa chini hapo, kazi ya mkono. Na akafanya kazi chama ikawa na nguvu zaidi Nairobi. Baadaye akaniambia mimi, baba mimi nataka sasa nirudi nyumbani. Nikamuuliza unataka kwenda Bobasi? Kama pana. Si Bobasi. Mimi narudi Kisii. Naenda sasa ngoe natoka, mimi nataka kwa kabani. Nikamwambia ukitaka sawa, kwenda ukajaribu. Wale wengine wakasema huyo kijana hawezi. Yule kijana bado domo yake nanuka maziwa ya maziwa mama yake. Nikamwambia yeye hamjui Simba. Wacha aende. Sasa tulikuja Kisii kwa mkutano wa hadhara huko ya campaign. Ilifanyika kule katika golf course pale. Vijana wakawa wengi zaidi. Sasa wale wengine wakajaribu kupenda kuongea pale, wanapiga mkono namna hii namna hii. Baada ya hiyo mkutano, wakaja kwa ofisi yangu Nairobi. Kaniambia mimi ati yule kijana hana heshima. Yeye ndiye alifanya ile mpango ya sisi kupigiwa kelele. Lakini hawana watu. Wale vijana ambao anabeba wale bodaboda hawana kura. Wakisii hawezi kumpigia kura huyo kijana. Mkiwacha huyo kijana, UDA itachukua kiti ya Kisii. Nikasema wache wananchi waamue.
Unajua unajua mpole. Sio nende kwa debe. Alafu Simba kawafanya nini? Simba wanaona roho. Na wewe sasa Simba. Sio. Hii Simba rati ni mtu mwaminifu na anajua kufanya kazi. Mimi najua Simba ataweza kufanya kazi mzuri hapo kwa watu wa Kisii. Kwa hivyo wale ambao wanaona wanaanza kuyumba yumba kuyumba yumba ni wale watu wanajulikana. Anataka kwenda pande ile, asinaona pande ile ndio iko na nini? Iko na nyama kubwa pande ile. Ni kama ile umbwa alikuwa anabeba nyama kinywani chake. Anapita kwa daraja. Kiangalia ule chini mtu anaona kivuli chake. Nafikiri ile umbwa imebeba nyama kubwa kushinda ile mbaya yako naye. Akawaja hii atana ngeuka kule kumwangalia ile nyingine. Akajikuta kule majini na mamba yuko kule chini. Hao watu, hata mimi nasema msisumbuke na hao watu. Mwangalie mbele. Mimi najua na hakika Simba ataweza kufanya kazi mzuri hapa Kisii. Muunga yeye mkono na kazi itakuwa sawa sawa. Sisi tunamuunga yeye mkono kama ODM kule juu. Tunataka kuona kama hapa Kisii kuna amani, ndio kazi inaweza kufanyika vizuri. Sasa wale watu kazi yao ni kujaribu tu kununua wafuasi wetu. Kuwabeba pande hii wanapeleka Ikulu. Hata wanakwenda kutafuta nini? Maendeleo. Hakuna maendeleo katika Ikulu. Siku hizi bajeti inafanywa katika bunge. Hakuna maendeleo mtu anakwenda kutafuta kule Ikulu. Anaenda kule tu kutafuta tumbo yake. Tumeweka peke yake. Sasa sisi tumesema tunataka tuunganishe watu wote wawe kama kitu kimoja. Tuko na azimio. Nimeona Kalonzo Musyoka amekuja hapa na wanaazimio ambao wametoka naye kule Ukambani. Wako kwa Wiper, lakini Wiper na ODM na Jubilee wako ndani ya azimio. Sisi pande hii tunaimarisha chama chetu cha ODM. Ili ODM iwe na nguvu zaidi. Kama ODM yuko na nguvu na Wiper yuko na nguvu na Jubilee yuko na nguvu, ndio azimio yuko na nguvu sawa sawa. So nataka vijana waingie ndani ya chama. Chama ndio nguzo yetu. Tukienda kwenye harakati ya ukombozi, silaha yetu yani mkuki, mshale na ngao ni chama. Na chama kama yuko na nguvu, ndio tunaweza kushika utawala, atamu ya utawala katika taifa letu. Chama ni kama mto ulioongozwa jingine. Ile mto unajua inatoka mlimani. Maji yanatoka mlimani, maji mengine yanaingia baharini. Sasa inakuwa kama nyoka ambaye inatoka bagule. Kichwa imeingia kule baharini na nyingine inatoka huko huko kwa kublima. Sasa hapo chini ndio unakuta hapo kuna vijana. Vijana kama wako ndani ya chama na wanaweza wana nguvu, ndio chama inakuwa na nguvu zaidi. The youth are the vanguard of the party. Sawa sawa. Hapo mbeleni hapo unakuta kina mama. The women league of the chama. Ile vile iwe na nguvu. Alafu pande nyingine unakuta veterans. Veterans. Wale wanapigana. Vile vile mpaka waende ndani ya chama. Kuna wale wasomi ambao tunaitwa think tank ya chama. Vile vile mpaka wao wakutane. Alafu kuna wale wazee, the elders, wako pande. Ile maji ambayo inaingia kwenye bahari sasa, wazee wanakuwa pale. Lakini tunataka vijana waingie kabisa. Ndio sababu tumesema tunataka serikali ipeane vitambulisho kwa bure kwa vijana wetu. Tunajua kuna vijana wengi wengi ambao wamehitimu umri sasa ya kupiga kura na hawana vitambulisho. Kweli urongo? Kweli urongo? Kweli urongo? Sasa Ruto anaweka ati mpaka utoe pesa si ngapi ndio upewe kitambulisho. Kitambulisho ni haki yako ya kuzaliwa.
Maneno hiyo inathibitisha hata wewe ni Mkenya. Nataka kitambulisho ipeane bure. Sio? Asa wao Ruto wameshindwa na kazi. Uliona waliiba ushindi wetu mwaka jana. Sasa inawanyonga. Sinawanyonga. Ayojengia huko chini hata kidogo. Sasa wanaangalia tukio mahali zipanaji walikuwa na walianza kulaumu Uhuru. Ati Uhuru amewacha hazina mbaya haina chochote. Nyungu ilikuwa ni tupu, hakuna hata mkuku. Ilikuwa ni mwaka jana. Alisema nyungu ni tupu. Sasa ni mwaka moja bado analaumu Uhuru. Mbona wewe hujapika hata hiyo gari yako mwaka mzima? Ulikuwa unafanya nini? Sikazi mshinda yeye. Sasa nazili tu kutoa weko ushuru hapa, ushuru hapa, ushuru hapa. Hiyo ushuru haitafanya kazi yoyote. Hata ukiongeza ushuru ngapi, bado maana yake wale ambao hako nani uniwezi wote. Pesa itakwenda tu kwa mfuko ya watu binafsi. Hakuna chochote. Sasa unataka kuanza kuuza mashirika ya serikali. Juzi niliongea juu ya mambo ya mafuta. Sinaongea mafuta. Nisikia mambo ya Njeri. Tumesikia. Ati mafuta wametoa kule Arabuni na wameweka makampuni yao inaleta hapa na bei inaenda juu zaidi. Sasa wametangaza wanataka kuuza mashirika ya serikali. Moja yao ni ile shirika ya kusafirisha mafuta, Kenya Pipeline Corporation, takuuza. Na National Oil Corporation. Kenya Pipeline Corporation ikipenda kwa mkono ya watu binafsi, bei mafuta itaenda hata mara 100 hapo. KPC is a strategic investment that should not be sold under any circumstances. Lakini wao wanataka kuuza sasa. Mimi nitaongea juu ya hiyo hivi karibuni. Lakini kwa sasa leo mimi nataka niambie nyinyi ati mjitayarishe. TV naona mambo hapa itakuwa vile tulikuwa nataka. Tena mimi nataka sasa nichukue nafasi hii nitoe shukrani kwenu nyinyi wa Kisii. Tuliposema mjitokeze. Mjitokeze. Asema nafanya nyoko nyoko. Mtoe kwa wengi sana. Mtoe kwa wengi. Eh? Na tukisema hata sasa mrudie simtazungu tayari. Simuko tayari? Mbona tayari nione mkono hapa? Sasa wakati huu tunajitayarisha. Na wakati itakuja. Wakati itakuja. Wakati itakuja ambapo sisi tutasema wakati huu walikuwa naongea. Wameongea tena sisi kesho tutakuwa na kikao tutasoma yale ile ripoti alafu tutatoa taarifa kamili. Kama ni mbaya ni nini? Mbaya. Eh? Sawa. Sawa. Tutaangalia vile itakuwa. Alafu tutaendelea vijiji. Hii ni sawa, hii ni sawa, hii ni mbaya, hii ni mbaya. Sawa sawa. Tunataka yeye msubiri, mtapata habari kamili. Sasa nikisema Sasa tutaangalia. Lakini sasa kwa sababu tuko na wageni wengi hapa nataka waongee na yeye. Sasa kwa mimi nataka nikisema ODM nasema tuko ODM. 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 Ndio niite mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Asamareta igonkoro kwa Ruth kwa maubi HR kurua se kampuni yemegondo ekuru kwa engineers kurua ya somo chi onakuru. Nko bariga ni mwensi asomo ya kwa kwenye na chi title deed weta ni chimi ya isato. Uyura ave asomo chomonene onakuru. Ura ave chitariki kumina isanemo umutinyu kumina kabere. Nko bariga ni mwensi. Karibu sana. Ingenious Land and Properties Limited. Secure your future.
with us.